pima mara kwanza. Kwa nini nataka kunipima mara pili? Mna wasiwasi gani? Mimi ndo nilomchagua kama ni mgonjwa niki. Lakini kwa sasa tuelekee kwenye heka heka ambayo imetokea pande za Tabata. Lini? Na imetokea juzi kwa Jumapili. Na hii ilikuwa ni harusi. Kulikuwa kuna fungishwa ndoa. Bwana harusi ni mtu wa Mombasa, Kenya huko. Lakini bwana harusi yeye kuna mtu huko ambaye anafahamiana na nini, kwa hiyo akamwambia kwamba anahitaji kuja kuoa Tanzania. Kwa hiyo alisema anataka kuja kuoa Tanzania. Basi akatafutiwa mchumba, si wapo kwa rembo bwana Tanzania. Basi wakakutanishwa na mrembo kwenye simu, lakini kwa hiyo mawasiliano wakawa hapo kwenye simu wakizungumza na nini na nini, kutumiana pesa, yani wakawa wako karibu sana lakini kwenye simu. Kwa hiyo nataka kuoa, inakuwaje? Taratibu zote bwana harusi akapewa kwamba inakuwa hivi na kwa hivi, na bwana harusi akatimiza vyote vile vinavyohitajika vya Tanzania. Na siku ikapangwa ya harusi ambayo ni Jumapili, bwana harusi akaja kila kitu kamaliza kwenye simu. Bwana harusi akaja kutoka Mombasa kuja kuoa Tanzania. Sasa inaonekana bwana harusi ana mahusiano mengine huko, ana mke nafikiri na nini hivyo itakuwa hivyo. Lakini ndugu wanadai kwamba katika ndugu wa biharusi wanadai kwamba waliona message kwamba mke wa yule bwana alimwambia huyu mwanamke huko, wewe jifanye tu na mahusiano na mume wangu kwamba sisi wenzio tumeathirika. Unajua kuna yale maneno huwa yani kutishana. Wewe tembea tu na mume wangu, wewe tunakunywa dawa. Sasa kutana na hivyo vitu sasa. Na hiyo vipara mingi hiyo. Sasa wanadai kwamba hicho kitu alishawahi kukutana nacho, eti ndugu yao aliambiwa hivyo. Kwa hiyo bwana harusi alipofika kaambia kitu cha kwanza ni kupima. Siku ile ile ndoa ndo anapoizwa habari kwamba hapa uoi kwanza mpaka ukapime. Bwana harusi akasema sawa. Hakuna shida. Mimi nitakwenda kupima. Sasa msikilize dada wa biharusi ambaye yuko hapa Tanzania, ambaye ndo walikuwa wameongozana wote na bwana harusi na ndugu wa bwana harusi wa hapa Tanzania, sasa kwenda kuoa siku hiyo Tabata, jinsi mambo yalivyokuwa. Harusi imefungwa vizuri tu. Kilichotokea, kakaangu anataka Kenya. Ukaa Kenya anakuja hapa Tanzania kuoa. Biharusi mchumba na Tabata, katafutiwa mchumba, amependana, amepewa mawasiliano, kuja bwana harusi katoa mahali, tuko yuko huko. Kila kitu yani sheria zote za dini yetu ya Kiislamu kafanya. Zile sheria zinazotakiwa za mume kupata mke kazifanya. Lakini leo kitendo cha kufika bwana harusi, wanaambiwa katume ukimwi, na bwana harusi hakubisha, kaenda kapima. Wamechukuzana na biharusi, na mimi ni dereva ndio nimemtia biharusi kwenye gari yangu, na bwana harusi wamepima. Baada ya kupima majibu safi, biharusi safi na bwana harusi safi. Bwana harusi kachukua cheti chake na biharusi kachukua cheti, na mashahidi wakaitwa. Upande wa biharusi mmoja, upande wa bwana harusi mmoja, wahakikisha yale majibu. Wakahakikisha kweli ni majibu safi. Wakatoka pale bwana harusi kaenda msikitini kwa ajili ya ndoa. Biharusi tukamrudisha nyumbani. Kufika nyumbani, wale madada wa biharusi wanasema kwamba haiwezekani majibu, kwa nini somo mwingine alitolewa chumba cha majibu? Na kati mna ndakwa ingie biharusi mtu mmoja na bwana harusi mtu mmoja, lakini kuna somo aliingia. Sasa huyu somo huyu ndio akachukua habari kapeka kule nyumbani kwamba mimi wamenitoa na swasi na majibu ya bwana harusi. Kumbe sivyo, bibi wa biharusi alikuwepo na ndugu wa bwana harusi pia mmoja alikuwepo, na majibu yote yametoka safi negative, hauna chochote. Yule kufika nyumbani, madada wamechachamaa, ndoa haifungwi mpaka cheti cha bwana harusi kije. Tukamtuma mshenga, kaenda msikitini, kachukua cheti, kareta. Mshenga kuleta pale nyumbani, wakalijizisha nacho. Lakini bila na cheti kimekuja pia, wakawambia madada biharusi wanaleta zogo. Kwamba tuna wasiwasi naye. Sijui ndugu yetu alikuwa anatumiwa message na mke mwenzie huko. Sijui ni nini maneno kibao, tukamwambia haiwezekani. Mbona majibu ni haya? Nyinyi mnataka nini? Sasa yeah, kabla tujaendelea, huyu somo naye alikuwa anataka kwenye majibu yawepo. Majibu si siri ya na ndio hicho daktari alichokifanya huko alikokuwa. Aliambiwa kwamba hapa atabaki ndugu mmoja wa bwana harusi, atabaki ndugu mmoja wa bibi harusi wakati natoa majibu. Kwa hiyo nyinyi wengine tokeni nje. Eti hapo kosa. Daktari kapewa pesa. Majibu sio ndio yule ujumbe aliopeleka kwa nyumbani. Kwa sababu hata yeye kubakisha ndugu labda katika ile kutoa taarifa kwa sababu ni maharusi. Umeona kwa kuwa na mashahidi. Yaani labda kama hiyo ilikuwa sasa kesi. So vipimo vya kawaida. Kwani unafikiri vipimo vilikuwa vya kawaida? Sio kawaida. Hapo unaambia siku ya harusi yenyewe. Ni mke.
Yaani ule mke na mume itakuwa waingie tu na daktari na wangetoka wangesema shughuli yetu inaendelea. Basi. Lakini mashahidi kwa sababu yani walikuwa wanataka kujua. Yani ndugu tayari walikuwa washaweka sijui wasiwasi hata sielewi. Kwa hiyo baada ya hapo sasa kunganganiza kwamba bwana harusi apimwe tena tunaenda kutafuta tena mtu wa kumpima tena bwana harusi pale wakati washafungishwa ndoa anataka kuondoka na mkewe. Ndio fujo ilipoanza, heka heka ilipoanza na watu kupigana. Yani ilikuwa vurugu vurugu mechi. Kimetokea ndoa ikaja ikafungwa. Kufungwa ndoa bwana harusi anatoka msikitini kumpa mkono mke wake nyumbani. Ndio zogo likaanza hapo. Bwana harusi kuingia nani kumpa mkono bi harusi, mlango wa nyumba nzima ikafungwa. Bwana harusi hakuna kutoka na mke, akaenda kutafuta daktari aje kupimwa tena. Mle ndani bwana harusi alitoa daktari apimwe kinguvu sasa. Sisi tuka, kama ndugu wa mume tukasema iwezekane mnatuzadilishia ndugu yetu. Na mtu majibu yashatoka. Na bi harusi mwenyewe kasema mimi nimepima. Kwa nini leo iwe hivi? Bi harusi nikabidi afungue mdomo ambe ndugu zake fungueni mlango niondoke na mume wangu. Sijui ushanifahamu. Kwa hiyo ilichotokea ikawa ni zogo. Mimi mwenyewe pia nimepigana. Mimi wifi mtu upande wa bwana harusi nimepigana na wale dada wa bi harusi, pigana kulikweli, chaniana nguo, pigana kulikweli, watu watatu napigana nao mimi mtu mmoja. Pigana kulikweli. Vurugu mechi, makaka mtu, watu tena walikusindikiza sisi wote pigana. Yaani ilikuwa sio ndoa, ni leo vita. Baadaye mimi nikaingia kwenye gari nikamchukua bi harusi na bwana harusi, tunaondoka gari njiani inapigwa papa inarushwa mawe. Wanataka bi harusi tumwache pale daktari aje apime bwana harusi. Sisi tukasema haiwezekani, hakuna sheria hiyo. Hata tukienda polisi hakuna sheria hiyo. Mtu kupima ni kwa hiari, si kwa lazima. Na kwanza pili mosi kashapima. Bi harusi kasema mimi na mume wangu tushapima mara kwanza. Kwa nini nataka kunipima mara pili? Mna wasiwasi gani? Mimi ndio nilomchagua. Kama ni mgonjwa nishamchagua. Kama ni mzima na kwanza tushapima, majibu yako mazuri. Kwa nini leo mnataka mnitadhalilishe hivi na huyu mume? Amtaki mimi niolewe. Hiyo yote ndugu zake walipanga toka jana, kumbe ni vurugu wazianze huyu bwana akaenda kuoa. Kwa nini wao wanne wamezaliwa watatu hawajaolewa? Kwa nyumbani huyu mdogo wa mwisho aolewe. Kwa hiyo kama hasadi imekuwa kama ni chuki ndio kutufanyia fujo. Ile ilikuwa sijawahi kuona harusi yenye fujo kama hii. Yaani mpaka bi harusi mwenyewe anasema jamani niacheni na mume wangu. Watu hapana tukubali. Bwana harusi apimwe tena. Asante. Yaani ikawa tena sio harusi bali heka heka tena hapo balaa, lakini walifanikiwa kuondoka, wameenda hotelini. Tumeondoka tumepeleka hoteli bi harusi na bwana harusi. Lakini huko tumeacha vurume hai. Na tumeondoka kuja hoteli, tumeondoka na mtu kaingia kwenye gari yetu mpaka hapa hoteli. Ndio tumekuja. Lakini ni kizaazaa, sijawahi kuona. Bi harusi hana neno. Na ukimuuliza anasema jamani niacheni, mwenye mume wangu nimeridhiana naye na nishapima. Mbona mnanizalilisha? Dada zake kabisa. Ndio ikaika yote. Hawana nguvu. Naelekea watoto wana nguvu zaidi kuliko wale wazee. Hata mama bi harusi pia hana nguvu kuliko watoto. Watoto wana nguvu sana. Sababu mama hiko mkimya tu, anaangalia naye wanakufanya zogo. Lakini mara mwisho bi harusi mwenyewe katoa neno la mwisho, niacheni niondoke na mume wangu. Ndio tukafunguliwa geti tukaondoka. Tia aibu sana. Wamemtia aibu mno. Unafikiri huyo mwanamume unamjua? Hawamjui hata kumjua. Anaishi Kenya. Wala hawamjui yeye Asadi. Wala hawamjui. Kwanza umemuona leo. Lakini hivi ndugu yao walivompata huyu mtu anamhurumia, wanaona kabadilika fulani, kwao wanajua atapata zaidi. Atapata zaidi kwao, wamemfanyia roho mbaya. Lakini paka kwa ngumi na kwa kupigana hapa, mwili wote unaniuma kwa kupigana wallahi. Usahau, mimi sijawahi kuona. Sijawahi kuona. Dada wa bwana harusi baada ya kwenda kuoa kuchukua wifi yao wanapigana ngumi. Lakini bi harusi mwenyewe yupo hapo. Naye. Tumepima. Nimewafahamisha nilitoka na ndugu yangu mmoja. Tukaenda kupima. Tukaenda kupima, nikaingia mimi na mume wangu. Majibu yakatoka tuko sawa, alhamdulillah tukashukuru Mungu. Sasa kabla kwanza vile tulivyokuwa tumeitwa aka wameingia gupu zima yani. Kwa yule daktari kuelewa ni mimi ndugu yangu ni yupi, upande wa kwangu mimi na upande wa mwanaume ni yupi. Akaambia wewe dada tupishe, tuwabaki hawa. Sasa yule aliambiwa apishe, ndio tupishe, ndio upande wangu mimi, ndio dada yangu. Kwa hiyo akachukia, akakasirika, akaondoka, ndo akaenda nyumbani, akatoa taarifa kama tu amefukuzwa, hajui kinachoendelea huko. Kwa hiyo mimi sina imani na yale ni majibu, umeelewa? Basi ndo sisi tunarudi huko nyumbani, mume wangu kabaki pale msikitini. Sasa sijaelewa sasa, kwa kuna maneno ya chini chini, maongezi ya chini chini, yani mpaka tena natafutwa mtu mwingine tena apimwe wajilizishe tena. Sasa muda huo tena kashakuja, kashanipa mkono, kashaniozesha, ashakuwa mke wake. Basi ndio hapo fujo zikaanza, wakanazuia mimi nisitoke na mume wangu, dada zangu.
pigana wifi na dada zangu wamepigana. Sisi tukaambia tusubiri tusitoke, tukatulia. Baadaye wakaja kustoa, sokeni ndo tukatoka. Tulipotoka ikafika tena geti kubwa wakatuzuia tena. Hakuna faini kutoka. Nikawatoa kauli yangu, nikasema jamani nipisheni nitoke na mume wangu. Kwani shida ni nini? Nifunguleni mlango. Mbona mambo haya? Kisa dada aloenda huko aliambia kwamba tupishe. Huyo bisomo kwamba unajua yale mambo ya daktari kwamba tupishe libaki na hawa. Hey. Basi kuna jambo limeenda. Manake uwezi kuchukua majibu mkawa wingi. Kitabibu. Kabisa. Bwana harusi mwenyewe naye yupo ambaye naye ameona maajabu kutoka Kenya kuja Tanzania kuja kukutana na hicho kukutana nacho hakukitegemea. Kwanza nashukuru Mungu kwa vile hii swala la ndoa. Mimi nilimwambia Mwenyezi Mungu, Allah, nakuomba mwenyewe usimame katika hii swala la ndoa kama dereva. Na nilipomwambia hivyo Allah, ikawa nimemwacha yeye magurumu yote na bala zote zitatokea ni Allah mwenye kubaliana. So kulikuwa na misukosuko mingi kabla ya kumwoa binti na nini, tukawa kwanza na mawasiliano, nikawasiliana kwa wingi mpaka ikakubalika. Ikabidi wazazi wake tukaelewana na Safina anataka pesa ngapi yake, anataka pesa ngapi za wazazi. Tukaelewana nika unajua pia niko na familia, niko na majukumu, nikasema acha nitazilipa kwa kiasi. So nikatoa pesa za wazazi nika zote zile walihitaji nikatuma. Pesa za Safina zote nikatuma. Wakasema weka tarehe ya harusi. Nikaweka tarehe ndio leo sasa. Sawa. So nimekuwa nikifanya bidii kumtafutia huyu mke wangu mpendwa nyumba ya kulala na zile kumokea vitu zile za nyumba takriban zinachukua 1,050 ya Kenya, sijui ni pesa ngapi huko huko ile kama milioni moja ya Kitanzania. So kila kitu kimekuwa tayari, nimejulisha familia yangu, ndugu zangu wengi wametaka kuja lakini kwa sababu safari ina urefu na gharama kubwa nasemekana acha nitakuja mwenyewe. Tukakuja na dadangu, ndio nikakuja nikamwambia dadangu alikuwa Mombasa huyu mwaka, wewe tangulia okay kama mambo sawa. Na mimi ndo mara kwanza Dar es Salaam. Sasa nikakuja ndipo kashuka hotelini. Kila kitu nikamwambia iko sawa, kila kitu iko sawa ni kwenda kuni. Lakini sasa mimi nilikuwa najua saa 5 ndo tunakwenda kufanya shughuli hapo mimi. Lakini imefika saa 5 nikapigiwa kwamba lazima mpime hali yenu ya afya. Sasa mimi nikasema sawa hakuna shida. Kuna watu hapo pembeni wanaongea. Wanaongea. Kwa hiyo ndo hivyo bwana harusi akawa tena amepa maelekezo ya kupima na akaambiwa atachelewa kuoa lakini ilibidi. Yaani hata muda wenyewe ambao ulikuwa mpangiwa kwenda kufunga ndoa ilibidi wewe mwingine kwa sababu ya hayo masuala ya kupima. Maki hata hospitali wamewavamia. Ndio manake. Hatari kabisa. Msikize pa bwana harusi. Sasa ikasemekana kuenda kwa kina Safina na kurudi itaharibu time na kuna tunangojea msikitini. So tukasema nini? Wacha wakuje wakishapima gari tuko na gari yetu atarudishwa Safina na mimi sasa nianze kujiandaa namna tutakuja nani. Hapana, lazima mkuje tukapimie kwetu nyumbani hapa. Kama lazima tukavutana takriban masaa mawili kuanzia saa 5 mpaka saa 6 na kitu tunazungumza tu. Kujeni si au asema si tuende huko. Kujeni si tuende huko. Basi kaenda hivyo kafika mpaka saa 7 nikaswali. Inakuja mpaka kitu saa 8 hapa ndo akakuja dadangu akaniambia twende. Sasa ikawa nimeshajiandaa tukaondoka. Sasa mimi nilijua nikufunga masala ndo kufika tukasema kana hapana. Hapa ndo nilikuwa nataka mpime. Nini sasa twendeni mpime. Basi kaanza sawa. Tukageuza gari tukaingia tukaenda tukamchukua Safina tukakuja tukaingia. Tukaingia kwa kawaida lazima wale wanapima ndo wataingia. So tukaingia daktari akapima na nini. Alipomaliza kupima akamuita akaita dadangu na akamuita sijui ni nyanya ya Safina, yani alikuwa ni mama wa makamu kidogo. Akatuita akatuonyesha ile matokeo na nini. Basi kama tu alhamdulillah kila mtu amefurahi na nini. Hata huyo mama wa makamu wa Safina akawa anasherekea, alisherekea sana akapiga kelele kwa furaha. Basi nikaingia nikafungishwa ndoa ikaandikwa mambo yote kwa mashehe, mashahidi, kila kitu. Tukatabaru kidogo kutuchukua nao pale msikitini. Sasa katoka msikitini kwenda kuchukua mke. Sawa. So kufika kuingia kijana amesimama kwa mlango taka pesa. Kumpa pesa akuridhika tukaongeza akatoka. Kuingia tena chumba kingine kimefungwa tena. Lazima ni. Basi tukafanya hivi ikafunguliwa. Tukaingia nikamuona mke wangu nikamuombea dua tukakaa. Sawa. So sasa kutoka tumemaliza kutoka tena mlango umefungwa. Sasa sikuelewa mimi nini juu mimi wajaniambia kitu chochote.
Jumimi walipoleta ule daktari hata wangeniambia pale kupima nilikuwa tayari. Mimi sijajua daktari alikuwa amekuja. Jisai nasikia hapa daktari alikuja. Nilikuwa tayari ningekuwa nimejua ni yule daktari ni wallahi ningepima pale pale. Nilikuwa tena ningepima pale pale. Nilikuwa sina hofu yote mimi. Sina wasiwasi nilikuwa. Hii naisikilia hapa. So kutoka wameanza vita. Unaona? So ikabidi nijaribu kurudisha msichana ya nyuma kwa vile ni kama wanataka kumwataka. Vita imekuwa kali kali. Kabidi nimerudisha nimekalisha ukachapana na nini kwa mbugani. Asa kabidi pia tutoke mlango wa nyuma. So kutoka mlango wa nyuma ndo tuka panda gari. Ile kutoka ndo akakuja huyu mtu mnono atumjui hata ni nani. Sijui ni familia ama nani. Akawa na please simamisha na nini. Sasa so, akawa anatuvuruga sana. Sikasema hapana si tuondoka. Sasa tulipoondoka akawa anafuta gari, anafukuza gari, anapiga piga gari paka akangoa ile nini ya gari ile kuna hii kitu kama blada ya gari. Paka akangoa akaingia kwa force na nini. Mwalimu naenda tutaenda na nini huko nao mandugu wengine wamekuja wamesimama mbele ya gari unapiga gari ya dada yetu huyu anataka kupasua kio na kitu si majambazi ni watu tumekuja kufanya ibada ya ndoa kitu ambacho kwamba inaumiza sana. Basi changamoto ndio heka iliyotokea. Maswali yapo mengi kwenye kichwa changu. Cha kwanza kazi aliyoifanya daktari kwenye kupima na kutoa majibu katika pressure ya aina hiyo huwa inakuwaje? Yaani kwa natamani sana ningemwona hapa Dr. Isaac anijibu kama kashakutana na kisanga cha namna hii au Dr. Sizi au Dr. Derek. Yaani manake hii sasa sio katika hali ya kawaida. Kwa sababu mara nyingi katika kupima kunakuwa kuna shauri na saha kwanza, yani mtu anakuwa anaangaliwa. Sasa watu wanapokuja na mashela, watu washavaa kabisa kwa tayari mpime huu, tuyajue majibu hapa yanasemaje, daktari anakuwa katika hali gani kabla hawajaenda kufunga ndoa. Hilo ndo swali la kwanza ambalo nimenijia kichwani kwangu. Na je, majibu ya daktari anaposema kuna mmoja ana tatizo, anayatoaje? Nimewaza unajua. Na je, inabaki kuwa jambo la daktari tena au hapo inaweza ikawa kama kesi ya polisi? Tuko harusini kwanza, tutajua watu wageni walikuwa wote lazima tujue. Kwa sababu kama harusi itavunjwa, ikivunjwa tunajua kwamba tayari kwa sababu mgonjwa. Kama ikiendelea tunajua inaendelea. Sasa kwenye kutoa majibu daktari inakuwa ndani ya jukumu lake peke yake au tayari inakuwa kesi ya kipolisi? Nimewaza. Sababu masuala kumpa majibu mgonjwa ni jukumu lake. Lakini mgonjwa mwenye heka heka kama huyo. Maana hiyo unajua ni kesi. Watu wanataka wapate uhakika. Wajue kinaendelea au kinaendelea. Huyu daktari majibu haya ingekuwa tofauti. Na hajaaminika. Toaje? Daktari. Sasa pamoja kwamba katoa majibu yake wanaingia taaluma, wanaingilia taaluma. Watu wanasema haiwezekani. Daktari kuna namna imefanyika pale. Majibu wanaweza wakaona kwamba daktari kwamba daktari ameamua kufanya vile katika kupoza na kuweka usawa. Na ndio maana wakatafuta mtu wao tena akamfungia bwana harusi kwamba lazima apimwe kabla ya kuondoka pale pale nyumbani. Kabla hajamchukua mke wake. Hao watu kwani hawajapima kabisa? Si ndio wameenda hospitali wamepimwa lakini hawajaamini. Kisa tu pale dada yule alikuwa pale kaambia hivi tupishe. Yani kupima kabisa wao mapenzi. Kwa sababu walikuwa hawajaonana. Kwa sababu yule yuko Kenya au yuko Tanzania. Yule bwana kaja kama leo Jumamosi kesho anaenda kufunga ndoa. Lakini before so walikuwa ni watu wanaojuana. Yaani hata nyuma walikuwa wanawasiliana tu. Wamekutana kwenye mtandao? Wamekutanishwa. Alipewa namba, alikutanishwa na mtu akamtafuta mwanamke akampa namba. Kwa hapa wanawasiliana kwenye simu. WhatsApp call nini wanaonana wewe. Kwa hiyo ile face to face ndoa. Ndoa kwenye ndoa. Na bwana kaja Jumamosi, Jumapili kwenye ndoa ndo kapimwa. Aondoke au Jumanne aondoke. Wanaondoka leo. Kwa sababu ameshtuka sana. Ndoa hizi kumbe bado zipo? Zipo. Kuna watu wa chumba. Zipo. Ni imani tu inataka. Kwa kwenye waraka huo bila mazoea na nini ndio wamefikiri pengine na mtu akiahidi kama anataka kuoa kweli wanatulia na kuwa tulivu anajitunza mpaka siku ya ndoa. So yule mwanamke anakuambia anataka kuoa afu awajitunzi. Wamejitunza. Yule si ana mke mwingine umesema? Yaani wamejitunza, yani wao hakuna chochote kilichoendelea baina yao mpaka sasa. Kabla mpaka wana. Sasa nasema wapo wachumba wa hivyo. Na ndivyo inavyotakiwa kuwa. Ila ilivyo sasa. Ni tofauti Maana yake watu tumeishi kwenye ilivyo mpaka tumetoka kwenye uhalisia. Watu wana kawaida. Tunashangaa, unajua? Lakini kiukweli tunatakiwa tujishangae kwa kushangaa. Kwa sababu hali halisi inatakiwa kuwa hivyo kama hao. Unamfahamu mwezio baada ya kufunga ndoa. Kabisa. Ndio mnafahamu. Lakini kwenye swala kwa mfano la vipimo ambao nimelizungumza, hata kama yani watu wanaweza wakakutana na wakaweza wakafanya vipimo. Yaani labda vile amekuja, wameonana, wamezungumza. Hebu kabla kujiendea na shoshote. Hawajaonana. Sasa wao hawajakutana kabisa hapo sasa ndio. Yaani wao hawajaonana kabisa mpaka siku ya ndoa. Yaani bwana harusi kana kumwona mke wake live ile siku baada ya kumooa.
Na mazungumzo ndio alikuwa mengi ana kwa ana wakati anaelekea hospitali. Safi kabisa. Ndio kile kilichofanya. Lakini yani bado ndugu sasa ndio hawamuamini huyo bwana. Hawamuamini mpaka aitwe daktari ampime mambo ndani. Mimi ndugu sijapenda kitu kimoja kuingilia taaluma. Kutokuamini majibu yanayotoka hospitali. Yaani ukishaingilia taaluma una kasoro. Yaani hapo ndio amenikwaza. Ya lazima wangeheshimu taaluma majibu ya kule. Labda wangesema vipi bwana majibu yamekuja sawa. Tumpe mtaalamu tumwambie haya majibu ni ya kweli. Ila mimi bado nataka niwaulize madaktari. Yaani watupe majibu katika pressure ya namna hiyo hali inakuaje. Hapo wako sahi tunajua. Lakini lingine mimi sio ni shida kama ndugu amekuwa na wasiwasi kwa maana historia kwa mujibu gea toka alivyoanza. Kwa mujibu wa gea toka alivyoanza kwamba bwana kuna message kwa zinakwenda wewe unatuingilia sisi tuna changamoto moja mbili tatu. Alafu ndugu akiniganisha ile story aliyoipata na anakwenda hospitalini yeye anaambiwa toka. Ushanifahamu tupishe. Sasa inahitaji elimu eh. Inahitaji elimu pia. Nakuelewa. Ushanifahamu. Ndugu anaweza kanapambana kwa sababu huyu ni ndugu yetu. Wanahofia afya. Mgeni hawa hawajakuwa katika uchumba. Amekuja tu amefahamiana kwenye simu amekuja bwana naoa. Na vipi sasa bibi harusi aliposema mimi nipo tayari na majibu nimeridhika niacheni. Hapo vipi sasa? Hapo panaweza pakawa sawa lakini pia bibi harusi mimi na yeye tumtapakari. Lakini sio unajua uzuri ni kwamba alishaye wameenda kupima Sasa katika hayo mambo yanapoenda. Wiki yake uwanja wake ni mpana unajua Kajiridhisha mwenyewe na majibu aliyoyaona. Kwa bibi harusi mdogo? Sio msichana mdogo. Lakini pia angalia. Kwa mdogo, kwa mdogo. Pengine labda ndugu amekuwa na ofisa sababu anasema ni mjui kitu na zake. Hao ni wakubwa zake. Lakini mikingi zake. Hajawahi kuolewa, hajawahi si ndio? Hajawahi kuolewa. Hana mtoto. Kuhusu mtoto sijui lakini hajawahi kuolewa. Si wa mwisho. Wa mwisho ya ndugu wao. Kwa hiyo kuna uwanja mpana sana kudiscuss.